yani ni mashoga tu, ni marafiki kabisa, wameivana. Sasa usichokijua, hata ile simu anayotumia vipi kapoa na mama yako. Hivyo mwenye kwa akili yako haujiulizi, haufikiri ile simu vipi na anaweza kununua simu kama hiyo? Simu ya bei kali, yeye mwenyewe alahoi. Sasa hapo ndo kuna kitu nimenoti. Unajua juzi nilimwona mama na ile simu. Nikamwambia mama, hii simu mwenyewe unampa nani? Hakunijibu. Kwa mawazo yangu nikajua iko ndani. Sababu ndo hiyo, na hiyo ndo habari nimeshakupa. Msubiri. Subiri. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipa tabu za nini? Muulizeni kwa nini litakaje. Popote utakaponiona. Sawa. Hata hayo mavazi ambayo unatamba nao hapa mtaani au mara za kuona kuona mimi ndio nilikununulia. Ni sawa? Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Ni kweli kabisa. Ni wewe mpenzi wangu kweli. Sitachukua chochote. Sitachukua chochote kwa sababu niliweza kufanya chochote kwa sababu yako na nani. Chako kuanzia sasa hivi. Yaani kuanzia sasa hivi Sharo. Kama unikalie mbali. Lakini nipe nafasi nijitetee hata dakika moja. Inakusha. Sharo, unajitetea nini hapa yani? Yaani unajitetea nini? Mbona tuache? Bas. Teka. Teka. Niambie shoga, mbona unazunguka sana? Unanizungusha wewe, hebu tuende kwenye pointi. Niambie A to Z kuhusu wewe, Tekla na Mbwembwe, imekuaje? Hasa kitu gani ambacho kielewi wewe naye? Unaona una ubongo mzito. Hivi shule ulikuaje wewe? Maana ubongo wako umeganda kama ziwa mgando. Ambacho hujakielewa kitu gani? Nimenyosha kabisa maelezo hivi 1 2 3 lakini unielewi nini? Nisikilize, narudia mara ya mwisho. Mama yake Tekla mimi alinipa kazi. Kazi alionipa kumwachanisha Tekla na Mbwembwe waachane. Na mimi kazi yangu nikaifanya. Nachoshukuru wamegombana, wameachana. Hapa nasubiri tu mshiko wangu. Maana inaidi mshiko mkubwa na simu juu. Umeelewa sijui? Wewe tena. Yaani wewe una roho mbaya wewe. Kwa hiyo pole yako kwatu. Unafurahi kweli? Mimi nimeamua kwatu. Ni kama karatasi. Yaani hapo mfanya kazi bure tunakulipa sisi kama watalipa shoga yangu. Wanavyojua Tekla. Hamsikilizi babake, hamsikii mamake, sio kakake, ndugu zake tu wenyewe hawasikilizi. Wewe umekuwa nani? Yaani wakaachana hivi hivi, umekuwa nani wewe? Si unamjua Tekla. Na unanijua mimi, unanifahamu, si shindwi na jambo. Bibi, kazi nimeifanya, tena nimeifanya hasa wale wameachana. Sina mnasemaga si mapenzi yana nguvu sio na nini? Utakuja kuniambia. Si shoga yako wewe? Atakwambia. Mwanaelewa shost? Na ninamjua mimi atakwambishi, sijui langu nicho. Nitajua. Mwanae, tondoke. Yaani umepuuza shoga, hata sijakuzoea hivyo. Kuna nini? Sasa ni friend ala gani? Yaani sina raha kabisa. Yaani mpaka leo nashindwa kuamini. Tena nashindwa kuamini kabisa. Yaani naona kama movie hivi ama picha. Haya, kulikoni? Nimefumania mbona? Tena sijasimuliwa. Nimemwona kabisa hivi na macho yangu. Alafu kibaya ambacho kinaniuma moyo, yeye ndo alinipigia simu mimi na yeye tuonane. Mwisho siku nimefika nimemkuta yuko na mwanamke. Anachoniambia sasa. Umemfumania kweli au umeambiwa tu na yeye? Eh? Unagombana na zako ajili yake.
unaambia umefumania, inawezekanaje? Amini usiamini. Wewe unajua kabisa mimi sizungushi kwa mbwembwe. Lakini kikweli mpaka tulipofikia, nimeona bora tuniachane naye. Hebu acha ujinga wewe. Hivi una akili kweli? Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa, shoga yangu. Acha kuwa mjinga kiasi hicho. Sasa wewe mwanamke mara 10 ya 3 huko kijiji cha pili. Nakutimbia na vivi. Vivi huyu huyu nimemjua mimi. Makubwa. Sasa kwa hiyo kitu kidogo ndio umefanya mwachane na huyo mbwa. Kwa hiyo umpendi kabisa? Sababu ndio hiyo. Kusema iko ni kitu kidogo. Salma, kuna vitu ambavyo mtu unaweza kumsamehe. Lakini sio kunichiti. Basi anichiti mbali huko nione. Nisione, yani anichiti huko nisione. Nimeona kabisa hivi afu tena anachiti na vivi. Kweli? Amisiwezi kumsamehe kwa kweli. Siwezi. Hivi kweli kweli mume kutembea na vivi? Yaani hamjui vivi kijiji kizima hiki kachafua yeye. Mimi shoga yangu. Nyewe simetoka mbali nyewe. Haijalishi. Yaani mpaka nagombana na wazazi, unagombana kaka yako wewe. Utaki kuona wala usikii. Leo anamwacha kirahisi tu. Sikiza nikwambie. Huyo vivi mwenyewe namzungumzia hapa. Nilikutana naye. Akaniambia kwamba mama yako alimwambia atampa pesa. Na chochote anachotaka yeye atapewa. Ila tu awaachanishe wewe pamoja na mimi. Una habari kama nakwambia. Tena nakuamini sana. Lakini mama yangu hawezi kufanya hicho. Hajawahi kunianzia mabaya hata siku moja, hata kama ampendi mbwembwe. Lakini hawezi kufikia huko. Mimi nakukataa. Basi tuwe na umalaya wake. Usichokijua, vivi na mama yako ni marafiki hivi. Ambacho wewe ukijui yeye. Yaani kila kitu anashare yeye na mama yako. Na ndio maana akamtuma, akamwambia atampa kila kitu. Afanye juu chini yeye mwachane. Alafu wewe unaniambia unataka kirahisi kweli? Vivi na mama yangu wao rafiki wameanza nini? Vivi anajua kila kitu kuhusu mama yako. Yaani ni mashoga tu, ni marafiki kabisa, wameivana. Sasa usichokijua, hata ile simu anayotumia vivi kapoa na mama yako. Hivyo mwenyewe kwa akili yako haujiulizi, haufikiri ile simu vivi na anaweza kununua simu kama ile? Simu ya bei kali, yeye mwenyewe ya lahoi. Sasa hapo ndo kuna kitu nimenoti. Buza nini ulizini kwa nilitakaje si kwa kini tukana mwachini kwa nyata nipunguzia nini ulizini kwa nilitakaje kwanza sina exi mina watu walutuma na mijini atena si pepesi sasa mini mwoga penini. Nasikia tetesi anasema mimi naye atuachani. Ajua si rahisi kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki. Nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Kuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimesha saa.